Her Excellency Rigathi Kibet Gashagwa. Kwa umini, God is good. All the time. Nyinyi mnacheka mjue jina ya mheshimiwa Excellency anaitwa Kibet. Huyu si wenu, wenu ni yule mwingine anaitwa William Kamau Ruta. Huyu ni wetu. Mimi natoka kule Baringo kwa kina Rigathi Kibet Gashagwa. Na nimekuja leo kushukuru Mungu kwa andamana haya kushukuru Mungu. Sababu viongozi wetu ambao tunao tulipewa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu alitufunza ya kwamba mkipata viongozi muweze kutia viongozi na kuwaheshimu na kuwasaidia ili wafanye kazi. Kiongozi wetu huyu na rais wakati waliomba kura walibuild foundation yao kwa njia ya honest, truthful na kuwa watu wa kweli. Wale wengine walikuwa na shindano ya Azimio. Walikuwa na deceit na utapeli miongoni mwao mwenyewe. Na Biblia inasema maadui yako watangatawanyishwa kwa njia saba tofauti. Mwenyezi Mungu naye ni nani? Ametanganyisha Raila anapita huko, ule anaitwa Kanini anaelekea huko kwetu sijui kwa na nyingine, ule mwingine anaitwa Kameko ajui ni kulia kushoto, Kioni anaona huko upande ile nyingine akipotea, ni sababu ya maombi ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunawaambia karibuni. Nyumba ya baba ni kubwa, inatutosha sisi wote ili tuweze kwenda mbele. Sisi kama viongozi tuko nyuma ya naibu ya rais na nyuma ya rais ili waweze kuweza kutupatia ile maendeleo yenye tunahitaji kama Jamhuri ya Kenya. Wanapea wa pressure ya kwamba bado hamjafanya development na tujaona kenye mnafanya. Wale watu walikamua ng'ombe paka ng'ombe hata iamuki na mushwa na mukia. Tu mutupatie nafasi, patieni rais na naibu ya rais nafasi, wakatie nyapia grass, wapee maji, waweze kulisha ile ng'ombe ndio iweze kusimama ndio izae. Ng'ombe iweze zaa kama iweze kusimama. Ngojeni kwanza tusimamishe ng'ombe, alafu itazaa next year tuweze kupata maziwa sisi wote. Asanteni sana, tutii huyu kiongozi wetu Kibet na msimsumbue hapa kukuja hapa. Ako na kazi kubwa huko bonde la Uva na ile Kenya nyingine kwetu. Muzimpatie pressure hapa mwambie kuna kanisa sijui ina nini. Nganganeni na alienu huyu wacheni ya kuja adili na mashida huko kwetu. Tuko na mambo ya bandit cattle rustling. Few too serious wachaneni na huyu kiongozi wetu. Tafuteni rais wenu muandamane nayo mungangane nayo. Huyu hatuwezi achenye. Wezi chukua wote wawili. Asanteni na Mwenyezi Mungu awasaidie.